Wakati mlango wa kibanda hiki kibovu ulipofunguka, macho ya mfalme yalimwangukia mwanamke. Mara tu alipoona urembo wake, moyo wa mfalme ulivutwa kabisa. Bila kujali matokeo, mfalme alifanya uamuzi papo hapo kumwoa. Lakini usiku wa harusi, mwanamke huyo alimpanda mfalme na ghafla akatoa kisu kidogo na kukichoma moja kwa moja kifuani mwa mfalme. Mfalme alianguka pale pale. Baada ya hapo, alifungua milango ya mji na kuacha jeshi lake la giza kuingia kwenye ngome. Baada ya kuwaondoa wapinzani wote, alijitangaza kuwa malkia. Mara tu alipochukua kiti cha enzi, kuanzia siku iliyofuata, ili kuweka ngozi yake laini na changa, alianza kuoga kwa maziwa kila siku, na maziwa yaliyotumika yalitupwa mitaani. Watu waliokandamizwa na umaskini hawakuwahi kujua kwamba maziwa waliokuwa wakiyagombea kila siku yalikuwa yale ambayo mwanamke huyo alikuwa ameoga. Ili kuongeza urembo wake zaidi, aliamuru wasichana wachanga wakamatwe. Angefungua mdomo wake wa kutisha kwa upana na kuiba ujana wao. Wakati uliofuata, msichana mwenye kicheko angegeuka kuwa mwanamke mzee, na kwa kurudi, uso wa malkia wa ajabu ungekuwa mdogo kwa miaka 20. Siku moja, alijiamuru kitu cha ajabu, kioo cha kichawi. Alisimama mbele ya kioo na kioo kikamsifu. Lakini siku moja, kioo kikatoa jibu la kushangaza: msichana amekuwa na urembo wake ni mkubwa kuliko wako. Sasa, ili kubaki changa milele, kulikuwa na njia moja tu: kula moyo wa msichana huyo. Na huyo msichana alikuwa Snow White, msichana yule ambaye malkia alikuwa amemfunga katika shimo la gereza baada ya kumuua mfalme. Miaka 10 baadaye, alikuwa amekuwa mwanamke mchanga. Ngozi yake ilikuwa nyeupe kama theluji. Malkia mara akampeleka mtumishi wake kumleta moyo wa Snow White, lakini mtumishi alipouona urembo wake, dhamira yake ilianza kuyumba. Akitumia nafasi hiyo, Snow White alimjeruhi kwa msumari na kutoroka. Mji ulijaa askari kila mahali, hivyo akaruka moja kwa moja kwenye mifereji ya maji machafu. Mfereji ulifunguka kwenye chembe yenye nguvu. Ili kupata uhuru bila kufikiria, alijirusha chini. Wakati tu ndege wawili wakaruka angani, kana kwamba wakiongoza njia. Akiwafuata, Snow White aliona farasi mweupe. Alimpanda na kukimbia kwa kasi kutoka huko.